Awali kumpon. Buli anuwa nunakatemba. Ya ita mungaluzani. Noreto president yevaziza kato okubanja isi munsi. Naliko mkururo. Kwanga munsi. Tuleme kuita munsi. Wali tukewa kitawuze, kulitwe mzee president amanya choke. Tuwendi tukewa waka tunanimugamu, watu mamusi na kula mchino. Katikwano, wali tukewa waka tona nakuza na kutu mamusi wa kula mchi. Kato, wana tukewa waka tona, ya laje tumanji ya tuka, na kia mugama tukama wange, ya watu mamuso kula na kula chi, na vikula, atino umani rifu, no ufumu. Ebiba na virese kukuchi, kusi, mwangu wanubo naba nakatema, haka singa waise mchi, mkono chi. Ono echo nangu, presenta agabagambi. Egwanga linulia fufi na, haba somese njiri yo kutuwa ulange kwanga. Haba somese njiri yo kutuwa ulange kwanga. Haba ugira kumawanga, haba ugira kudini, haba ugira mbio kufu, haba ugira mbio kufu. Mbio ufuze vyo paula. President abagambye. Ejitwa atandikia munkaga. Mbio ufuze vyo kula chi. Vyo paula. Tibia tuka saa. Tibia tuka saa. Abakula mani wanumitu kia wabu manini. Okuteme suku nukolu suku la mkua DP. Okuteme ente kwa wakensa mkua UPC. President abagamba. Ejitwa atandikia. Tufeyo. Tuse tikufu, tuwele endoza zaati, sanje ulo kwa tulibantu. Na hii endoza hiyo, eyenja ulo, elime kufu na mwrabe joli. Kuwanga fenatu mchi, ana Uganda. Nuri kuwanga ya fenyo kaa. Nemo unayakalo kuyono na naba kakende wenu, mwa uri ya mwana inya kasatu ana, elabu wafaba mkumi ya uwa. Kwa no, nuri kuwanga ya fenyo. Wawani Nsonga, jituse kukurunji. Techeta aga kusamu wa kuwana. Kufuma muno. Techeta agisa. President, message nara jamu tatu kubawa. Teteka edia copyright. Eteke nyanyo nyanyika diye. Omkuru hita mani, aleta amendments. Muteke edio. Okuyo mbosa. Era. No mkuru, need of opposition, ya kuru opposition. Achimani, jimani mkugera ne, ne Antone Jeno, barongose teka, ya baba ntua. Teka awala na Abayimbi, etumu chitemu, teka awala na artist. Teli, baba organiza. Senga wanche baba organiza, bumita president ya wadewa. Senta ya zijawa. Sente azija mchi. Mkuyimba. Hey. Government evangaliza. Eteka lija kuja. Eteka lija kulati. Lija bayama. Mchifo choku yomba no kulati. Mungu kwa chandane. Kwa artist. Mwelele doziti. Limu. Mwe mtaro. Mungu kwa chandane. Agali awamu. Kikamu menyama. Mungu kwa chandane yo artist. Mwelele songa emu. Mwena. Eteka nijakona chiba mkulusa ungu wawa nwa. Bala yuma wato kuse teka. Iba kwato kumwena. Mkulusa ungu na mwena yuna yazi na matini. Tekeza na hii artist. Wena tuka mparlament. Anale wato kulisa. No, eh, no mwato wena. Ba artist ni. Message mpreze njana wade. Mkwata gane. Mkwata gane ministry ya mwakona ko. Mkwata gane Antone Jeno. Eteka ya mwelije. Mfune mwindastry ya mwelije. Kwa nipa uzamuza, sebaba angala, baba nipa kuna chitendi. Kwa chitwa wajwa kwa gani. Hei. Anami, message ya presidenti, kwa deva ambu, mama anu, prensa mkande, ndapu kumira. Ndapu wa kutiku. Engalo. Abantu walaze kubo, mungeriwe do madomani. The best way you know how. Mkama chukua nile. Kama kumu iti umuleche mirembe. Amra mirembe, kato. Amra mirembe.